kutengeneza simu, namna ya kutengeneza system charge. Unafungua kwanza simu, kufungua simu hii naiona ni Itel. So system charge inakaa kwa hapa. Kwa kupata hapa inabidi ufungue kwanza. Kwa hiyo kama hauna blower na mawasha, unatumia lighter au kiberiti cha gesi, namna hii hapa. Ukihit kwa nyuma, ile system charge inaweza ikatoka, inatoka, sio inaweza ikatoka, inatoka. Piga moto kama hauna blower, moto mwingi kama yeyuka, panaachia. Ukiachia unaleta triza au kadri ka kufungulia, unaisogeza, kanatoka. Hivyo hivyo hata zile dude za terminal, hivyo hivyo unaweza ukazipiga moto kwa muda kadhaa, baadaye inaachia, alafu unaitoa.